kwa makubaliano sasa Patrick Ntutu ndiye atapeperusha bendera yetu kama UDA ya governor kule Narok, na nimeshukuru mama Soipan Tuya kwa kukubali kumuunga mkono. Tumesema ya kwamba ataungana na the secretariat ya chama ndio aweze kutusaidia katika kuendesha campaign za chama. Ndugu yetu Gabriel Tongoyo atawania kiti ambaye akonayo sasa ya Narok West,